up, guys? Babe, how shall I say? Imanze babe, si tunakaa fit. Tunakaa goals, sis. Kaza pata watu wana zakaaji yaki. Sina haga tu kama wengine. Namu nitakuwa tu jaribu na mabega ama na mudomo. As in, unaongea aje shwari. Na mudomo tu, unaue ile vitu. Yani unajua wewe, defense yako na ngombe. Ni mkia tu na wote. Hautai kongesha mtu sinawambia. Ambada mudomi. Yani akili yako na rufi ya ngombe ni sentu. Energy Radio.